mara mimi sio mmozu na mtu ifike maana Mungu ameshanipa ameshanipa kazi ameshanipa biashara ameshanipa tabango kwa hiyo sina haja ya kupiga magoti kwa mtu na kazi ya shetani kazi ya mamlaka za shetani kazi ya roho za shetani ni kukufanya uendelee kuwa mtumwa anakunyima nafasi anakunyima uwezo anakunyima nguvu za kufanya kazi ili uendelee kuwa nani mtumwa ambaye leo nataka nipite katikati tuipasue ile roho ya utumwa tuiteketeze tuiharibu tuiinue rudi kusimama kwa jina la Yesu na wewe na mawazo ya kuwa na biashara yako na wewe na mawazo ya kuwa na kampuni yako na wewe na mawazo ya kuwa na kitu ni leo zamani alikuwa hivi ya sasa hivi iko hivi leo hii kuna mtu ana kampuni ya ujenzi kila anayojenga ana kampuni ya ujenzi amewaajiri wajenzi wajenzi ndio wanafanya kazi yeye anapata nini fedha lakini huyu mjenzi haoni ya kwamba hata mimi naweza nikaanza ya kwangu hata mimi naweza nikajipanga naweza nikajiweka sawa na mimi nikawa na kampuni yangu amen na ndio maana ukute ya kwamba kuna watu wanafanya kazi na analipwa mwingine anapata faida mwingine anabarikiwa mwingine kwa sababu namkuta huyu mtu amefungwa amekamatwa ameshikiliwa na mamlaka za giza na zile mamlaka za giza zinamfanya ajione ndivyo nilivyo mimi ni wa hivi nimewekwa kwa hivi na akili yake imeshasetiwa liwalo na liwe siku moja maana kwa basi iko sentence ya kichawi siku moja kijana mmoja akaniambia mchungaji unapotufundisha tufanikiwe tufanikiwe na atakayefanya mwenzake kazi tukiwa kama boss atakayefanya kazi mwenzake nani nikamwambia inaandikwa wapi ya kwamba wewe lazima uwe wa chini ufanyiwe kazi sasa mimi kwa tulivu tulivu yani hapo hiyo hiyo kidogo kipawa changu mimi kwa kutumikia wengine kwa jina la Yesu Kristo ni saa ya kutoka ni saa ya kuvunja ile kongwa kwa umaskini ni saa ya kuteketeza hizo sentensi za kishetani kwa sababu sentensi nimekwambia ziko seri za kishetani na kunapenda na mama liwalo na liwe nelewa nisiwezi kuambia Daudi alisema liwalo na liwe kwa mfano anamsikia kwenye anakutana anaombea liwalo na liwe mtajua wenyewe mimi nishapata mafuta kwa mfano nitakuwa baadaye nitawabagia inawezekana ilifika mara anatakiwa atafute mawe matano aingie kazini akapambane akashindane ili amwangushe amen hapa sio liwalo na liwe amen majeshi majeshi kuna saa ya kuamka usingizini na kuelewa hivi kuna vitu lazima nivifanye ili barikiwe kuna vitu lazima niwe navyo ukimwona aliyebarikiwa ana ingredients ana vitu ndani yake vinavyomfanya baraka zifuate sio yeye anatafuta baraka ila baraka ndio zinamtafuta yeye sio yeye anatafuta fedha fedha ndio zinamtafuta yeye kwa nini kwenye duka lake na bidhaa ana bidhaa ambayo wewe unatoka nyumbani mwenyewe unamfuata dukani kwake niuzie sukari ukikataa kwenda kwake uwe tayari kunywa chai bila na anataka hiyo nyumbani kwako anajua kabisa asubuhi atahitaji mkate ananunua mkate kwa jumla mitano anatoa shilingi 700 anakuletea pale mimi mfanya biashara mzuri nimekuletea mkate amekutegea pale na ukiamka asubuhi nendeni kwa fulani kanunue mkate banaenda
shingapi? 1000. Weka pale. Umeshamlipa na yeye. Unaweza kuendelea pomba. Kuna kitu. Majeshi majeshi. Kuna kitu ambacho kinamfanya yeye awaze hivi na wawaza hivi. Kuna kitu kinamfanya yeye fedha zimwendee, zisikwendee. Kuna kitu majeshi majeshi. Wakati tulikuwa shuleni tukasoma, wakati tunasoma kuna vitu vilikuwa sivielewi, ya kwamba anayeongoza darasa sio msomaji kuliko wote. Sio msomaji kuliko wote. Wala hana vitabu, hana zile textbook zote hana. Lakini anaongoza darasa. Wakija wasumbufu wa darasa ili wa kwanza. Wanaosisia darasani yeye wa kwanza. Naelewa? Kuja njiani. Lakini yeye mwalimu akiwa darasani, mwalimu akachora tu kaneno hapa. Yaliyomalizika. Na mtu anambia hicho kipo hivi. Kikiweka hivi kinaenda hivi, kinashuka hivi, napata maji. Wewe sasa. Wewe hata ukiangalia ubaoni, unaanza kujiuliza kwanza mwalimu ile kaandika ni mbili au ni zee au ni tu. Dogo wangu siku moja nilimwandikia sentensi aina kipi? Alikuwa kwa darasa la pili. Akauliza hii sentensi uliyoandika ni ya Kiingereza au ya Kiswahili? Nikamuuliza kwa nini? Akasema nataka nisome. Kila kabla sijasoma nijue kwanza lugha yake. Nikajua hapa imbombo kazi. Nikajua hapa kuna kazi. Unaelewa? Mimi nimeandika sentensi. Nategemea yeye akiangalia tu asiniulize ni ya Kiswahili au ndio ni hapa, akiwa anajua hivi. Yeye akaniuliza kwanza hii ni ya Kiingereza au ya Kiswahili? Na ndio maana uone kwamba kuna vitu viko ndani ya mtu vinamfanya aelewe vitu kwa wepesi. Kuna roho iko ndani ya nani? Ya mtu. Amen. Majeshi majeshi. Ambayo roho ndio inamfanya huyo mtu aamke mapema na aende.